Yes, I repeat. Kama uko na mwa Kenya na kuambia umeze ama umeze, na hakuna kuibiana. Make sure you read the question before answering. Most of you sijui kama munaibiana na bado munajibu venye hi-fi. Read the question well. Tia hivyo tu kando ugomodhi. Read the question before answering. Class. Wajia keto kaija. Unaibiana hapa and bado you are still answering the wrong answers. Maija. My, I will not entertain such.